Salama bibi. Maraba. Leo mpendeza. Hebu hiyo suruali, mbona leo unajifunga vizuri wewe? Ehe, hapo sasa. Mbona unaenda shule mapema na unja kunywa chai? Hata siendi. Nenda tu hapa nje nipigie mwalimu mwambie utachelewa shule. Mwanzo wewe, si nilikukanya na mambo ya simu? Inamaanisha kupiga simu hautaenda shule? Na ni kitu gani hasa kimekufanya mpaka sasa uko hapa? Katrina amenikosea. Miacha na nini umesha kichwa? Leo hili nakanya huyu, kesho huyu, anapiga huyu. Sasa kama hawatamsaidia huyu mdogo wao, wataenda kusaidia nani jamani? Mimi nilimaliza, hawa wananirudisha tena mambo ya ulezi, mimi siyawezi. Nitaangalia mambo ya vyama ama nitaangalia mambo ya huyu amenifanyia hivi, amenifanyia hivi. Mjukuu wangu, Katrina amekufanya nini? Hebu niambie. Katrina na jana kuna ugali yangu ya jana. Badala mke aanze kupika chai, yeye ameamka ameanza kupika mayai na popcorn. Shwari. Asubuhi mayai na popcorn. Naona Katrina anafanya kusudi. Kwa nini Katrina hajamtayarishia mjukuu wangu chai? Katrina! Baby! Hebu njoo. Katrina. Na bibi. Jana tukienda kulala, nilikuambia nini wewe? Uliniambia nilale mapema, niamke mapema niweze kuandaa mtoto akienda shule. Katrina unlala. Mimi nilikuambia mtoto akike wa yuarauka jambo la kwanza. Unasikia? Watayarisha mambo ya jikoni. Wewe unlala mpaka jua likakupiga la meno. Angalia mtoto anchelewa, hajakula, hujafanya lolote. Wewe si ni msichana mkubwa wewe? Unsoma, umemaliza, Kesho utaangalia jumba lako. Pia wataka nikuambie, angalia mwenzako anchelewa na hajakunywa hata chai. Ndio utafanyaje? Mimi mbona huyu nishampa chakula kitambo kashakula? Ankula saa ngapi na ameniambia bado hajakunywa? Bibi jamani, usikanifuata jikoni pale, kanipata pale naandaa breakfast. Akanipata akaniambia leo wako na mtihani wao wa hesabu. Na mtihani wa hesabu unataka vyakula vigumu. Chakula chenyewe ni ugali wa jana uliobaki, nikampashia, nikamwekea kwa meza akala. Alafu then nikarudi kupikia popcorn na mayai. Nilipompikia akaniambia hicho chakula ni snack tu, hazimtoshi. Na mimi ndio nirudi jikoni nimpikie chai. Mbona tena anakuambia hajala bibi? Hivyo utakuniambia sima yote iliyopikwa jana ya watu wote. Mimi maana sikula. Haya, Zulfa naye hakula. Babako alipiga simu hakuja. Tulikuwa tumemhesabu. Hivyo utakuniambia titi ameiraukia hiyo sima yote ameila. Hapa kuna kazi. Bibi jamani, una vituko wewe. Sasa unashtuka nini? Umesahau jana vile Zulfa alikwambia? Ha bibi bwana, tofauti ya titi na mashine ya kusaga unga ni kama tundu na sindano. Kadonchu. Titi. Sema nipo hujakula wewe. Ai bibi, kuna tofauti ya kuonja na kukula. Hivyo utakuniambia bado hujakula wewe? Mimi sijala, nikonja nimeonja tu. Mtoto, yuwala kila kitu na nini? Bibi, kukula kulamba lamba, unaona kuna wenyewe. Hebu njoo hapa. Nguo chako kilishona vipi lakini? Mafundi nao. Yaani mamako alienda kuona fundi wa kukushonia nguo ni kama ya babu mzee. Ngoja mjukuu wangu vile umekuja hapa kwangu, nitakupeleka kwa fundi. Niko na fundi wangu mzuri. Akushonia nguo nzuri mpaka ukionekana hivi. Wewe mjukuu wa Mama Bella huyo, si ndio? Lakini na wewe. Ukipewa chakula kuanzia sasa kula kidogo kidogo. Mtoto wa shule hastahili kula mpaka alale. Unasikia? Wala kidogo
ili akili yako nao pia ifanye kazi haraka haraka. Unasikia? Maisha ya sasa ni kutafuta. Yatafutwa na bidii, si kutafuta hivi. Akili changamke. Unasikia wewe? Haya. Na ukae ukijua education is the key. Hapo sasa. Umesema? Elimu ni funguo ya maisha. Ebu leta unasikia hapa. Iyo ni scam. It is scam? Kila kifuli ukona ufunguo yake. Unamaanisha nini? Kama education is the key, ikona kifuli yake. Iyo kifuli kwa wapi? Unaona hauna jibu. Hata tukita magoha, hata nipea jibu. Tafakasi hayo, itakuwa beta. Mimi nimeenda shule. Wa alaikum salam. Shikamo baba. Marhaba mwanangu. Mmoja kuja kutembelea tangu juzi. Unajua nimepata shughuli, alafu unajua wakati wote shughuli muhimu mwanangu. Aya baba pole kwa safari. Umetuletea nini? Saa zingine kama ninasahau bwana kama mimi nimezeka na watoto. Baba zini ngo nataka yogurt na mabuyu. Basi ndo siku nyingine. Baba mimi sitaki, mimi nataka yogurt mimi. Wewe ushaanza. Mimi nataka yogurt, mimi nataka yogurt. Baba mbona hujaniletea yogurt na ile siku nyingine ulimleta katwini? Basi wewe twende, mwanzo mwanzo yu wapi? Hebu twende huko. Mwanzo kwa yuko wapi? Upo unakwambia. Yaani mjomba unataka kusema unione. Pole bwana mjomba, samahani sijakuona. Ulikuwa unasemaje? Sasa huyu Zulfa ya vena kuna suza ngumu. Yeye akinilia yogurt. Nani atakuna uji? Baba unasikia vile mtu ananiambia. Wewe unaambia mwanangu kuna sura ngumu wewe? Baba mchapa. Wewe. Mchapa. Uyo Zulfa mwanangu mwiba. Pole pole. Kwa jani nipigia osies. Tumania ambulance.